Hi. Yes, congratulations to the both of you. Todo hau mokinyete ni kwa neema tu. DJ, kwa sababu wengine wetu tunarudi Nyeri, tupatie umewazidi wote. Cyrus. Rudogo kerora pepe wega. Oke na yokahora. Reboru rodia daga kufu kufu. Aya, unakalitha wanyu na wa mutaratara. Aya, tuende. Aya. Nae, best man akwata nyuma. Saira siro na mondo polisi. Ah, pole pole tu. Ah, inasema kwamba wewe umeyasikia maneno yao. Hallelujah, umeasikia. Pure tendo la moto, umewasikia venye walisema nisikutoshi. Sitoshi bonga. Hallelujah. Hey! Hallelujah. Hallelujah. You're a guy, you're a delicate.
uko na uko. Twende uko rungi nyuma nyuma. Yeah. Yeso umesahau kitu. Pokonya kimoja moto. Twende tu hapo nyuma. Twende tu hapo nyuma. Idol. Idol twende hapo nyuma. Tawaifanya nini? Hawa tawaijua. Leo. Wenda kesho hiyo rani. Badilike. Aya DJ, shikilia, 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 shikilia.